qui voit. Bé. Ah, ah, ouais. Si tu n'es qu'un boire. Non. Attends, ok, on a autant de l'air. Tu es là, calme, ni coucho. Tu es ma chou, bé. Calme, calme, ni coucho. Calme, calme, calme. Unaona hii yote? Wait, kutoka huko hadi huko? Yes, inabeba 6,000. Ni kubwa. Si nilikuambia. Wa? Hii yote, watu 6,000. Event kubwa. Sisi sio Abel. Eh? Sasa nikuulize, watu 6,000 na washrooms. Unajua ni watu wengi sana. Washroom hapa hawezi maliza, but before washroom, angalia hii foyer yote. Hii itakuwa na drinks, itakuwa na chakula, watu wananunua. Huko nje umeona food court, bado huko kuna chakula ingine, mahali ya kurest, games. Eh, kuja nikuonyeshe sasa cho. Takua na cho. Si unaona? Peace. Hey, sasa nikuulize. Na mkurugenzi atakaa wapi? VIP. Ndiyo hii VIP? Haya. Haya. Na kwani kuna kaa hivi? Sasa hiyo wakati ya itakuwa ni sofa set. Abel wako hawekewe vitu hapa na choo yako ndio hii. Haya, kuna choo. This is why expo. I'm exposing you. Hey, okay. Sasa tunaenda wapi? Kitchen. Kitchen. Eh, nikikuonyesha a little bit of the hall vile inakaa. Sasa hii ni a snippet of hii hall yote ya 6,000. Tunaona bila ceiling nilikuwa nakwambia iko juu. AC iko well regulated, lighting iko sawa, stage ukitaka kuongeza mpaka wapi, ceiling iko high, harakisha. Wapendwa. Ah, ah, ah. Hey, yani. Ndio hii kitchen. Sasa ukiwa na chakula mnakuja kupikia huku for your event. Wacha. Iko sali the expo. Wapi? Eh. Hey. Wait, hii kitchen unapatiwa kibuke expo? Hii yote, sasa hakuna haja mpikia chakula na kwa mnakuja mnapikia hapa zinatoka zikiwa fresh. Hii ni cold room, yani mmetulia. Nakuja nikakuonyesha lift ya kuleta vitu hapa. Dedicated, kama uko na heavy machinery, zinakuja hapa either backstage ama unataka za kuingia. Unaona vile iko sawa, toka sasa. Sasa huko ni kuna? Sasa, hapa sasa ndiyo kuna. Unaona hii ni back door? Sasa ukikuja na mizigo, kuna dedicated lift. Ya kubeba mizigo peke yake. Oh, zile box bigi za kina stage pass. Good. Oh. Sasa ukichungulia hapa. Umeona? Oh, yeah. Yeah, 1.5 tons. Wow. Wow. Hey, nimekubali ni kubwa. Ni kubwa. Na hakuna kitu umeona, sijakupeleka ukaona generator. Backup. Sijakupeleka ukoona mpaka parking iko mbele nyuma hii sairo huku ndani. Na security hapa iko tops. Alafu anywhere in Nairobi, Sarit Center is very center. See what I did there? Yeah, hapa Sarit Expo. Na sasa hii hall moja unaona huwa inagawanyishwa kama uko na event ndogo kama ya mkurugenzi. Sasa nimekubali. So that's why you chose Sarit. That is why Sarit Expo. Okay.